Bunge la Taifa limerejelea vikao vyake baada ya likizo ya mwezi mmoja, na mojawapo ya mambo ambayo yanatazamiwa kuzua kivumbi bungeni ni hoja ya kutokuwa na imani ya Rais Uhuru Kenyatta, hasa baada ya mgomo wa walimu kuingia wiki yake ya tano. Hoja nyingine ni ule mswada wa kupunguza makadirio ya bajeti ili kuwalipa walimu. Francis Mtalaki alifanya mahojiano ya kipekee na John Mbadi aliyewasilisha pendekezo hilo. Tupate taarifa hiyo kwa kina. Bunge likiwa limeregelea vikao vyake hii leo, swala la mgomo wa walimu ndilo wengi wanalitazama wapo watalipa suluhu ya kudumu. Mmoja wapo mapendekezo ni kutoka kwa mbunge wa Suba John Mbadi, ambaye anapendekeza kupunguza baadhi ya makadirio ya bajeti. Kwenye mswada huu, Mbadi analenga kupata jumla ya shilingi bilioni 2 kati ya 4 kutoka kwa Wizara ya Fedha na zilizotengewa mpango wa usawazishaji mishahara na wafanyikazi wa umma. Shilingi bilioni 4 kati ya 25 zilizotengewa mpango kutoa huduma ya vijana kwa taifa NYS. Hii ni kutokana na kuwa NYS ilipokea ongezeko la shilingi bilioni 8 kutoka kiwango cha awali cha shilingi bilioni 17. I am saying that the government should scale down the operation under that ministry and take 4 billion to make available for paying of teachers. Kila wizara inalengwa kwa kupunguza asilimia 2 ya makadirio yaliyotengewa katika bajeti ya mwaka huu. Hapa Mbadi anatazamiwa kukusanya shilingi bilioni 11. A little austerity measures, actually if you look at 2%, it's not so much, so to speak, in terms of cutting down on our traveling expenses, austerity as a country, and many other recurrent votes that can easily be cut. If you can look at security and NSIS, there's a huge budget when we don't need. Zaidi ya hayo, mswada huu unalenga kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 13 kutoka kwa miradi ya maendeleo. Taking the figures as supplied from the Controller of Budgets office, I realized that by the end of August, when we should have absorbed at least 16% of the development budget, we have only absorbed 3% of the budget. And looking at education strictly not as a... The buck stops with the budget committee. Mbadi ni mwenye mtazamo kuwa serikali imejitosa kwa miradi mingi ya maendeleo ambayo inanyonya Wakenya kwa kiasi kikubwa, na isitoshe, makadirio ya kuwalipa mishahara wafanyikazi wa umma tayari ni changamoto. Japo wana matumaini kuwa mswada huu utafua dafu, kiwe chake ni kimoja tu. A lot of times I see members opposing a motion just because it has come from one side of the coalition and is more so the Jubilee side. Ni hesabu ambazo kulingana na muungano wa CORD zitawalipa walimu sio mwaka huu pekee bali hata mwaka ujao. Alhamisi wana CORD wanatazamiwa kuandaa kikao ambapo mswada huu utajadiliwa kwa kina. Francis Mtalaki, KTN Leo, katika majengo ya bunge.